Ukosefu wa ajira kwa mojawapo ya masaibu yanayowakumba vijana wengi, idadi ya wale wanaokumbatia ubunifu inaendelea kuongezeka, hilo likiwa dhihirisho tosha kuwa mwenye bidii hajaliwi. Juma hili Frederick Mwoki alitangamana na Ben Nzangi, mchungaji ambaye amempatia mengi tu kuhusiana na tasnia ndama na kuikumbatia. Tupate mengi katika makala yafuatayo ya Kazi ni Kazi. Karibu kwenye makala ya Kazi ni Kazi. Natumai kwamba uboheri wa afya popote pale ambapo unatutazama. Kumbuka kwamba waliobobea kwamba kazi ni ngazi. Na kwenye makala ya juma hili nitakuwa nasemezana na kijana wa makamo anajulikana kama Ben, baada ya uchoraji na utengenezaji tunu katika soko la Mariro jijini Nairobi. Karibu kwenye makala ya Kazi ni Kazi, bwana Ben. Habari ya leo? Nzuri sana. Penye unavyoona hii ni shop yangu ile kazi nafanyanga. Hii kazi moja ambapo naifanyanga. Hii ni ndo stopper. Stages. Kuna wewe unaambia fundi akuundie. Anakuundia hiyo mti. Alafu unaenda unapeleka kwa machine, inapikwa sandpaper. Inaipeleka kwa mtu akupaka nini rangi. Anaipaka rangi ya white. Ile mnyama unataka, kama ni mnyama, kama unataka zebra, na vendio langi ya wait na zebra drawings sema uchora. No, hii uchoraji mtueleze, ni maarifa ambayo ulitoa kwa nani ama nani alikufunza uchoraji? Nilifunzwa. Ile kufunzwa ni kuangalia tu mwenzako penye anachora, nakwambia au tuando kalamu, nashika kalamu langi. Kama ni isikuwe ngumu sana ukipeleka wakati unapochora na ile kalamu yako, anakuuza tu venye unadraw tu, unaangalia, anakuambia tu angalia, unamwangalia tu venye anachora. Then na mimi nilikuwa nataka kazi nipate mahali pa kutafutia, kujitafutia mimi mwenyewe na kutafutia familia. So nikakujua hii kazi, nikaomba Mungu amwambie nataka kujua hii kazi ya kuchora. Ndio maana niliona iko na pesa inanisaidia, nisaidia familia yangu, nisaidia wazazi nyumbani. Zinananga na msimu mwingine, kuna customer msimu mwingine ina yes, no, unajua venye ni kama season, nanga na season. Na bado kuna season yenye buy niko juu. Then nayo hiyo sale. Na bado buy ni wako, na sasa tuseme hii material yenyewe haiko. Unaona, so kazi na bado saa zingine kazi iko chini. Ndio bado hiyo au watu kumbayo wako customer wako. Leo mtatengeneza hii ama hii, ama ni wateja ambao wanakuja wanasema wanataka kitu kama hii alafu mnaanza kutengeneza. Ama hiyo shughuli ni wapi? Ni kwanza tuseme ni kulingana na customer wako. Ya kwanza kama mkwambia knitting glove, anakuambia ni how many pieces, kama ni 20, 11 ama 100. Na then kama una customer una prepare for your stock. For your stock you prepare, you can say now today you want to prepare like lion like this one, the pieces where was store. Kama kuna interest ya kujua hii kazi, utakuja tu kuchonga, ukopi kwa mtu anakaa na mtu anajua kuchonga, uende kwa mtu anajua ujue hii na vitanga kama hii, kuja kujua. Kwa hivyo naenda kwa mtu anachonga, una relate kutoka kwake, una mkofi anakufunza tatu. You will take, kama ni kutoka kuchonga hii zebra, you will take like 2 weeks, 3 weeks. It depend na akili yako penye kuna sana. Juu mimi niko na bibi na mtoto, tunakula na we gain money from this my job. Wanasema kwamba Zohali ni nyumba ambaye amejitosa katika hii biashara, na bila shaka anakumbusha kwamba kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Hadi makala yajayo ya Kazi ni Kazi.